Bwana Iza, hii ni muti gani? This tree born 2024. Kazi yake ni nini? And he used to when he come up it peak, you see? When he come up it peak. It's a, na yes. And cost more and deal up. Na kazi yake ni nini? His job is only to make a fukono. Oh. Fukono, eh. Asante sana. Asante sana. Na hii kuja hapa kidogo. Hii gari aina gani? Hii gari ni aina ya sijiralia. Hii gari ni aina gani? This car is a Grand Cruiser. Ninakimbia mbio sana. Yes. You see when people run with it. Eh? You see? They run and it. Nini ya nani? Nini ya nani? This is for Sungus. Asante. Yes. This is for Sungus.